mapema. The way Rigathi anaongea. Rigathi anaongea. Jinsi Rigathi anaongeanga kila wakati. Hata anaibisha president wake. Muliona ya kwamba ile speech Rigathi alitoa ya kwanza pale Kasarani. Iliumiza watu wengi. Roho. Iliumiza watu wengi sana. Rigathi Gachagua ni mtu ana discipline. Rigathi Gachagua ni mtu ana adabu. Rigathi Gachagua hata kama anasemanga ati mama yake na baba yake walimfundisha kuongea ukweli. Walimfundisha matusi si ukweli. Yeye ana ukweli anaongeanga. Yeye anaongeanga uongo. Rigathi Gachagua anasimama mbele ya watu zaidi 1,300 na zaidi ya mapresidenti 50 kutako li presidenti mwenye ametoka. Hiyo naibu kubwa sana alipeana katika nchi yetu ya Kenya. Naibu kubwa Rigathi Gachagua kuamuka, the first speech anaongea nonsense. Kwa hivyo hiyo game ilikuwa ya kwamba Rigathi Gachagua, unajua Rigathi Gachagua, historia yake akiwa dio hapa Molo ni mbaya. Tunajua. Ni mbaya sana. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Historia ya Rigathi Gachagua akiwa MP, makezi zimemuandama, tena ni mbaya sana. Nchi yetu ya Kenya unapoingia kwa vitabu za polisi, wewe umeshakuwa criminal. Na umesha kuwa mtu mbaya. Amekuwa MP for 5 years. 200 million zikakunywa maji. Atujui ni zilienda wapi. Na ikasemekana Rigathi Gachagua ndia hiyo kesi na muandamu. Amekuwa deputy president anatuambia aliekelewa. The same amekuwa deputy president. Mahali anakaa ni Raila. Akifika kwa nyumba, hata nafikiria Rigathi Gachagua, amesahau kuita bibi yake bishop anamuitanga Raila. Mahali Rigathi amekaa ni Raila Amolo Odinga. Bibi yake amenyamba, Raila Amolo Odinga. Rigathi mwenyewe amenyamba, Raila Amolo Odinga. Lazima waheshimu Raila Amolo Odinga. Na mimi niliambia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni mjukuu wa Raila Amolo Odinga. Ni mjukuu. Raila Amolo Odinga anaelekea miaka 78. Rigathi Gachagua ako na miaka ngapi? Ni miaka kidogo sana. Rigathi Gachagua ni rika ya kina Junet Mohamed, Babu Owino. Raila Amolo Odinga ni simba. Uwezi anza kubishana na mtu kama Rigathi. Ajizaza Raila Amolo Odinga anabishana na Rigathi Gachagua. Ndio uliona Raila Amolo Odinga alikuwa kule Kisumu akasema ati mtu mwingine anaita kethiata anabweka. Kethiata. Kethiata. Anabweka, kethiata anabweka. Vitu kama hizo siwezi jibishana nazo. Saa hiyo ameanza kulia ati Raila Amolo Odinga okoa jahazi. Mimi niliambia mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Round hii, mambo ya handshake X. Kwa sababu gani? Mtu wa UDA wa Wilbaru akinunua uga 400, hata Waazimio atanunua 400. Hakuna duka ya UDA na hakuna duka ya Azimio. Sisi wote tunanunua hapo. Wale walisherekea siku mbili na sisi wale tulilia mpaka waleo hii tunalia. Sisi wote tunanua unga bei moja. Watu wa UDA mumepiga simu free. Mulidanganywa. Mukakimbilia simu free. Mumeletewa wifi ya Jakaranda. Wifi iko Jakaranda. Wifi inaendanga town.
Hata ana girlfriend anasumbua hapa. Mimi naendanga town Mr. Speaker. Hawezi pata wifi. Wifi ile iko town ni uende kwa cyber na ulipie. Kwa hivyo Mr. Speaker, hii ukora Ruto alikuja nayo. Hii ilikuwa ukora ya kudanganya wa Kenya ili apate uongozi. Na mimi wanasema, mimi kama Nuru Malebo Okanga Kakamega County Matungu Constituency Korera Ward. Huwa nasema ya kwamba William Samuel Ruto angekuwa mwanamke kupata ndoa ingekuwa shida. Ingekuwa shida sana. Mr. Speaker, naenda kwa mada ya pili ya tatu.